Tukianza kwenye insert, kama kawaida kuna kuweka tape, kuweka picha, kuweka screenshot, na hizo zote tushaviona, kuweka shape, hivyo tushaviangalia. Kwa hiyo kitu ambacho kimeongezeka hapa kwenye PowerPoint ni kwamba unaweza, kuna kipengele cha media ambacho ndio program nyingine ilikuwepo. Kwa hiyo kwenye media unaweza kuweka video, kwenye PowerPoint yako unaweza kuweka audio na unaweza kufanya screen recording. Ukienda kwenye video, maana yake unaenda kuchukua video kwenye PC yako, unachukua kama kuna video, ukiinsert ile video na kuja kudisplay ndani ya kompyuta yako. Halikadhalika audio hivyo hivyo. Ukishachukua audio, unachukua muziki wako, mshasiku na insert ule muziki unakuja kutumbukia huko ndani, na hizo kuna muziki. Safi kaka, vipi? Kama hapa nimeweka audio, unapo insert unaweza tu position yote unataka wewe kama hivi. Kwa ukifika wakati wa slide hapo play, utaplay au utatoka. Shida hapa, sauti yangu nimeweka mute. Hivyo ndio jinsi ya kuweka audio. Na unapoweka audio inakuja kwenye format, unachagua speed au unachagua ianze kwenye sehemu gani. Kwa hiyo hizi ni format, ingata format ya audio yako kama utakuwa unaweka audio. Halikadhalika pia video ni hivyo hivyo, ila screen recording yenyewe inachukua tukio halisi la kwenye screen. Mfano, nataka nifanye screen recording, labda natoa maelekezo kwa mtu jinsi ya kutengeneza folder. Wewe unapoclick screen recording unachagua, ukisha click maana hapo nimesha click recording. Kitu cha kwanza utakachofanya una select area, unachagua sehemu ambayo unataka ionekane unapokuwa na record. Kwa hiyo unachora kama unachora shape. Kama ni eneo hili hapa na unahitaji lionekane. Baada ya hapo unafanya hivi vitu vyako ndani ya ile eneo. Unataka kutengeneza folder, kwa utamuelekeza bwana wote button ya kulia, unaenda kwenye new, unachagua folder, kisha siku unaandika jina la folder, unamenya enter. Baada ya hapo una stop recording. Sorry, nilikuwa sijaanza kurecord. Ukishachagua eneo unakuja hapa kwenye button ya record. Kwa una record, then unafanya hizo hatua zako. Labda hatua ya kwanza unabofya button ya kulia, unaenda kwenye new, unachagua folder, unaipa jina. Chamaza na mimi na enter. Baada hapo unakuja ku stop recording. Kile ulichokifanya hapa, stop recording. Ulichokifanya pale kinaenda moja kwa moja kama video kwenye nini? Kwenye PowerPoint yako. Labda hatua ya kwanza unabofya button ya kulia, unaenda kwenye new. Kwa hiyo ndo kazi ya feature ya screen recording. Chamaza na mimi na enter. Kwa kinakuwa kinaingia na maneno. Kwa hiyo mara nyingi ni kwenye maelekezo ambayo kutoka kwenye kompyuta yako hiyo. Ndio inatumikaga hii feature. Kitu kinachofuata ni kwenye design. Kwenye design sana sana ni kubadilisha. Tuliona pale mwanzo unapofungua tu PowerPoint yako kwa mara ya kwanza, unakuwa unachagua design. Sasa uenda ulichagua design alafu huku ndani ukaja kuipenda au unataka tu ubadilishwe kwa sababu zako nyingine. Basi hiki kipengele ndio kimewekwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo unakuja tena hapa kwenye design, unachagua tena design unayotaka wewe. Unapoclick tu automatic slide yako yote ina adapt ile design kama hivi. Umetaka design lakini rangi unaipenda, unakuja hapa mbele tena kwenye variant, unachagua colors. Rangi unataka wewe ni ipi? Kwa rangi ambayo utaipenda hapa, click inakuwa hapa kwenye slide zako zote kama hivi. Slide size ni standard na wide. Yaani ukiweka standard maana yake screen inakatwa mpaka hapa, ukiweka wide ndio inatumia kama screen inaja mpaka mwisho. Format background, kama hizo design hujazitaka, unataka weke picha yako wewe nyuma ya nani au weke rangi yako wewe, tutatumia hii tool. Kwa ni kama vile una format shape, ndio format background ya hii. Kaka hapo kuna swali?